akafanyia maswali yake kwenye pen na karatasi yake, majibu akaandika kwenye mle kwenye simu. Kwa hiyo ikaonekana amejaza. Okay. Kuna somo kama la hesabu bado linaniwazisha kidogo. Calculation. Yes. Kwa sababu hichi kitu tayari kinafanya. Wakati wa corona tulikuwa tunahudumia wanafunzi 1600 wa shule tofauti, shule kubwa tulihudumia ile corona wakati wote. Yes. Kwa tulikuwa tuna series za mitihani. Na hata sasa huu mwezi kuanzia sasa hivi kwa sababu la 7 wanajiandaa la 6 wanajiandaa kwa la 7, tutaanzisha series kila kila Jumamosi wanafanya maswali ya hesabu 50. Okay. Alafu wakifanya tunasema kwamba Jumamosi saa 1 ya usiku tutakuwa na masahisho. Kwa hiyo tunakuwa live. Mwanafunzi anaweza kauliza swali wenzake wakamsikia, na kama darasani kuna kuinua mkono. Yaani tuna support na kama Zoom program kwa kusupport. Alafu mimi nakuwa live, nafundisha kabisa, wanaona sauti, wanasikia sauti, wanaona ninavyoandika. Unaona. Kwa hiyo labda kwenye mfano maswali ya 50 tunafanya masahisho maswali 5. Na pale tunatoa mkeka mtu wa kwanza hadi wa mwisho. Hivi Zoom ina support more than 100 people? Zaidi ya 250. Okay. Na ukilipia wanaenda zaidi ya 1000. Okay, sawa. Hapo ni sawa kwa sababu kwa sisi mimi mwenyewe nafanyaga mikutano ya Zoom. Kwa hiyo naonaga tuko watu hata 45, 50 na mimi niko Dar es Salaam, wengine wako Kenya, wengine Uganda, wengine wako Marekani. Tunakuwa tuna Zoom meeting pale. Kwa hiyo naonaga. Sasa ile Zoom ni baada ya kuwa nimemwandaa mwanafunzi. Like kama sijawaandaa ninaweza kwa sababu na studio. Yaani na ubao na kila kitu, kamera ninazo. Kwa naweza nikafundisha, labda nafundisha hesabu za sehemu. Kile kipindi nikakiweka mle recorded. Alafu nikatoa na homework au exercise pale. Kwa mimi nikija nakuta waliofanya wote na wasaishia, wale ambao hawajafanya na wakumbusha kwa kuwatumia ujumbe. Wanaopata ujumbe kwenye email kwamba fanya maswali yao. Na mifumo mle yote kuna kuandika nukuu ambaye ni notes, kuna video, kuna kufanya mitihani, kuna kufanya exercise, kila kitu kama vile shule inavyoenda. Lakini kule imeboreshwa zaidi. Ila kule hamna fimbo. Kule hamna fimbo. Yaani mwalimu unatakiwa uwe na uwezo mkubwa wa kumwezesha. Yaani hamna njia ile ya kumpush kwa kumpiga au kumfoka. Mtoto yuko kwao na wewe uko kwako. Okay. Bwana, kubwa sana Didi. Na sehemu yetu imekimbia. Lakini mimi naamini mzazi ameweza kuisikia hii power, na nadhani jambo la msingi sana kuweza wanafunzi wakishika simu ziwasaidie kwa namna hii. Sio katuni kila siku, sio games kila siku. Yes, kwa sababu ni kuanzia darasa la kwanza. Unajua mtoto darasa la kwanza pale anaweza kaanza anachukua vitu pale. Inabidi nichukue namba yake. Hilo si unajua mambo yake yule baby. Atakaa anakuambia Spider-Man. That's mine. Sasa wewe tulikuwa tuhitimishe na ushauri wako, lakini pia namba ya simu kwa hiyo ambaye kwaje kusikia na watoto sasa hivi wako nyumbani au darasa la 7. Labda ushauri wangu ni kwamba walimu watoto wazingatie, haswa nizungumzie kwa nyakati hii preform 1. Preform 1 sio kupoteza muda. Preform 1 pia inatakiwa iwe kitu maalum tofauti. Yaani mtoto afundishwe studies za maisha, yani life skills, afundishwe kompyuta, dunia sasa hivi ni ya kidijitali kabisa. Afundishwe orientation. Orientation ni kumtransform kutoka shule ya msingi kwenda sekondari. Lakini pia afundishwe somo la hesabu kama kozi maalum. Lakini swali kidogo hapo ulikopita kwenye orientation, hebu tuizungumzie hii. Mimi sidhani kama sisi tulipitishwa. Tulijikuta tuko form 1 tumebadilisha kwa kaptura kwenda kwenye suruali. Hii inapaswa kuwa. Unajua hawa watoto wanayekusanyika kwenye hizi preform 1 wana uwezo tofauti, wana misingi tofauti, wametoka shule tofauti. Inaweza ikawa inawaboa kama hujawatengenezea orientation. Yaani kuna mtoto unaweza kumfundisha aliyetoka Swahili medium na English medium. Huyu unamfundisha hesabu, unabidi umwambie jumlisha ni plus. Wa English medium unakuwa kama unamkwaza. Sasa bila kuwa na orientation kutatokea changamoto. Ni lazima uwaelekeze kwamba uwakusanye pamoja, na sekondari watakusanywa hivyo. Vinginevyo wanaweza wakafika sekondari wa Swahili medium akata tamaa, anaona wenzake anazungumza tu Kiingereza na mwalimu darasani kwa sababu hakuwa na orientation. Moja ya kazi ya preform 1 ni kumtengenezea confidence mtoto kabisa, na kupenda
sekondari. Walimu wa sekondari wanakuwa tofauti na walimu wa shule ya msingi kabisa. Kwa hiyo maana sasa kuna kuwepo ile orientation, wajue masomo ya shule ya msingi yakoje, ni mangapi, yanaitwaje, na masomo ya sekondari yakoje, yanafundishwaje. Okay. Kwa mfano science walikuwa wanasoma shule ya msingi, sekondari ina practical sana na imegawanyika. Kuna physics, kuna biology, kuna chemistry. Kwa ni science somo moja tu science. Ilikuwa moja na practical zake zilikuwa ni za misingi tu nyepesi. Yeah. Sasa huku wanakutana na zina ngazi ya juu tena hizo. Unaona. Kwa hiyo alafu kuna hiyo English course. Yaani hadi anayesoma, wengine wanadhani kwamba kuna watoto wamesoma English medium wana uwezo mkubwa. Ni maskini wa vocabulary. Kabisa sio. Nimewauliza watoto kwamba kutema mate Kiingereza nini? Hawajui. Eti kutema mate ni nini Kiingereza? Kwa faida ya msikilizaji. Kama neno ni spit. Okay. Na wengine niwauliza kwa mfano tumbo. Kiingereza inaitwa bowel. Lakini wenyewe wanasema stomach ambaye ni part ya digestion. Yaani ukisoma mfumo wa digestion kuna kapati kanaitwa stomach. Kupiga chafya. Unaona, kutapika, vomiting. Unaona. Kwa hiyo sasa hivi vitu wanatakiwa sasa yaani wale wa English medium wasizani wanajua Kiingereza sana. Kuna vingi na wa Kiswahili medium wasijione hawawezi. Hapo ndio sasa namna ya kuunganisha kama nilikuwa naeleza. Hata zile kutamka zinatofautiana. Huyu anasema bag, huyu bag. Kwa hiyo unatakiwa uwakusanye. Unaona? Usomaji, matamshi na nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema English course inataka mwalimu awe mtaalamu anayeweza kuwakusanya Kiswahili medium na English medium kwa sababu wanasoma wote darasa moja. Na kuwaelewesha kwamba nyinyi mlitoka English medium mna kazi pia ya kupanua, ku-upgrade Kiingereza tunaweza kusema. Kweli. Kuboresha. Ndio ni ku-upgrade hiyo lugha. Mimi jana kwangu hili la mwisho maana muda pia nao umetutupa mkono. Mimi jana nilikuwa napiga story na hawa watoto home pale. Huwezi amini nikasema kuna maswali nilikuwa tunapiga story na nini? Haka Kamartin. Katoto haka. Kakasema, "Ulisema maswali ya production." So, yeye amemaliza darasa la 7 lakini English medium. Reproduction wameshasoma. Wakati huku kwenye shule ya sekondari reproduction ni topic ya biology form 3. Sasa imagine huyu ambaye alishaisoma reproduction akiwa shule ya msingi, anakuja kukutana naye tena akiwa form 3 anaona ni revision. Marudio. Kwa hiyo mara nyingi wanaotoka English medium wanakuwa wamefundishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo akija huku sekondari anaweza kaa na batua sana na mwingine anaweza kajilegeza kaona alishasoma hivyo havisomi tena, umenielewa? Kama anavyosema hii orientation ni muhimu kwa sababu walimu hao wanafunzi wanaotoka shule ya msingi kiukweli huwa shule za Kiswahili huwa wanajionaga wako down kabisa to the maximum kabisa. Akienda kule mwenzake anajua yeye ajui, yeye anajua yeye. Sasa unakuta mwingine ana ile tunahitaje, ana ile spirit ya kutaka kupambana. Kwa hiyo anapambana naye anaenda nao sawa. Na inawezekana huyu wa shule ya msingi aliyotoka kwenye Uswahili akawa wa kwanza akampita wa English medium. Umeelewa? Lakini kuna wengine wengi ndo pale wanafeli kwa sababu wanakuwa ndo hiyo hawapitii kama hizo nini tunaita preform 1 hawapitii. Kwa hiyo wanakuwa wanakutana na vitu vipya vigumu. Kwa hiyo wazazi pia walisimamia hili kwa sababu huyu mtoto mpaka akutane na hayo ni yeye mzazi ameamua huyu mtoto afanye aende, hawezi kujipeleka mwenyewe kabisa. Na hapa nataka utusaidie kitu pia. Ndio. Kwa inawezekana pia lugha ambayo tunatumia shule ya msingi wale ambao tunasoma hizi shule za Kayumba. Sikana sekondari ni vitu vile vile. Huyu kama alivyosema Didi, kabla nisoma kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikija huku ni kwa Kiingereza, mgeni nishafundishwa darasa la 7 kitu kile. Kinakuwa kipi, lakini huyu alisoma kwa lugha ya Kiingereza kwa kumbe nikiba unamuongezea vitu vichache. Inawezekana hicho kitu. Yaani kwanza moja ya tatizo tulilonalo kwenye elimu hasa za mtaani, hivi vitu havifundishwi kwa mtiririko. Hivi vitu vina mtiririko. Ni kwamba mtoto anaweza kasoma labda mfumo wa chakula darasa la 3 na akasoma la 5 na akasoma form 1. La 3 inaweza kuwa ni kubainisha sehemu za mfumo wa chakula. La 5 mfumo wa chakula unavyofanya kazi. La sekondari enzymes zinafanya kazi mle. Kwa hiyo ina ngazi. Au anaweza kawa anasoma mifumo iliyopo kwenye mwili wa binadamu.
huku darasa la 4 au la 3 akawa anaorodhesha. Okay. Alafu la 5 anaielezea moja moja unapofanya kazi. La 6 anasoma labda mfumo wa uzazi, mfumo sijui nini moja moja kwa undani. Kwa hiyo hizi elimu kwanza, shule ya msingi wanatumia mitaala ya aina moja, tofauti ni lugha tu. Okay. Yaani huyu anaposoma jino, huyu anasoma Kiingereza, huyu Kiswahili, huyu Kiingereza, lakini kitu kile kile na mtihani unafanana, tofauti tu ni lugha. Na tatizo kubwa la wanaotoka Swahili medium wanahisi hawawezi Kiingereza. Huku kwenye English medium Kiingereza mtu anaweza kufundishwa mwezi mmoja, anaweza. Yaani kuna kosekana mtaalamu wa letter sound au pronunciation, namna ya kusoma. Kwa hiyo hata mtoto wa Swahili medium anaweza akawa anasoma Swahili medium lakini akawa anajua Kiingereza. Okay. Na anazungumza. Kwa hiyo swala la lugha linachangia sana mtoto kujiamini kusoma. Okay. Lakini pia sasa katika hizi pre-form 1 shughuli na nini, mmoja wapo lazima watu wafundishwe stadi za maisha, wasikae tu darasani. Kwa mfano mimi sasa hizi nimeandaa eneo la Toangoma program na wafundisha watoto kulima bustani, hasa kwa kumwagilia irrigation system. Kwa hiyo tuna seti irrigation ile anamwagilia, lakini pia tunafundisha kompyuta inavyotumika, ina ICT inavyotumika katika kumrahisishia mtu kusoma, namna ya kutafuta vipindi, namna sijui ya kutafuta maswali mtandaoni. Kwa hiyo hivi vitu vinatakiwa likizo hii. Okay. Ili mtoto anapoanza kuondoka awe na package ya kumwezesha kusoma vizuri. Basi sawa mwalimu, sisi tukushukuru sana, na leo nambari ya simu